Shukran za dhati kwa kuzidi kutegea. Kumbuka unaweza ukafanya mtagusano nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii na vile vile nambari ya arafa ambayo iko chini ya kiwambo chako. Kilimo cha parachichi aina ya Hass nchini Kenya kinatoa fursa nzuri kwa vijana na wakulima kujipatia riziki. Aina hii ya parachichi hukomaa haraka na uzaa matunda zaidi iwapo mkulima atahakikisha utunzaji bora wa mmea huu. Dorothy Musioka anakuletea taarifa hii kwa kina. Mmea wa parachichi haswa ule wa aina ya Hass unaendelea kujizolea umaarufu kufuatia kufaa kwake katika masoko nchini na kimataifa. Parachichi hufanya vyema katika maeneo ya kitropiki ambayo yana wastani wa joto la kila mwezi wa degree 18 au zaidi katika mwezi wa baridi. Kulingana na Daniel Wanyama ambaye ni mkulima katika kampuni ya miche ya parachichi ya Isinya kaunti ya Kajiado, ili kupata mmea wa parachichi ya Hass hatua kadhaa hutekelezwa. First tuna get zile local fruits kutoka Kisii kwa sababu Kisii ndio wana produce in large quantity. After kununua fruits kutoka Kisii tunakuja tunazifanya propagation, zinaiva. Zikishaiva tuna extract, sasa tunatoa the outer layer, tubaki na mbegu. Hiyo mbegu tunaitreat against botrytis na drips na magonjwa mengine, then tunaiweka kwa cold room. Tukishaiweka kwa cold room for 2 to 3 weeks, tunaitoa ndio tukuje tuipande. Kuna aina mbalimbali za parachichi ya Hass ambazo ni Gold Hass na Giant Hass. Aina hizi zimetajwa kukomaa kwa kasi zaidi ikilinganishwa na aina nyingine za parachichi. Ili kupata mazao bora ya mmea wa parachichi ya Hass, inamgharimu mkulima kuhakikisha kuwa anakuza mmea huo inavyostahili kwa kuhakikisha kuwa anatoa lishe bora kwa mmea. Hii avocado ikimea under good feeding program na agronomic service, tunaona kwamba production ya kwanza always inakuanga kidogo, lakini ukifanya feeding program yako vizuri, ipatie manure, upatiane fertilizer na umaintain shamba yako ikuwe safi, tunaona kwamba hii muti for after 2 years inaweza produce 75 to 150 fruits. Ili kudumisha muundo na ukubwa wa tunda la parachichi, mkulima anatakiwa kuongeza 10% ya parachichi aina ya fute ambayo ina jukumu kubwa katika kusambaza mbegu miongoni mwa mimea. For you to maintain the size, texture na utamu wa Hass avocado, wakati wa kupanda you need to mix 10% fuete. Yeah, there is a variety inaitwa fuete. So unaiweka 10% pia ndio isaidie wakati wa ndiyo isaidie ile wakati wa cross pollination. Kilimo cha parachichi za Hass kinakabiliwa na changamoto tofauti ikiwemo kuoza kwa mizizi ambayo husababisha kufifia kwa mmea mzima, huku kutafuta ushauri kutoka kwa wakulima wenye uzoefu kukitajwa kama mbinu ya kuepuka changamoto hizo. Challenges zenye zinapatwa tikana kwa hii muti sana sana ni root rot. Tunaona kwamba ukipanda mahali penye maji huwa ipiti vizuri, iko prone to root rot, na kuna magonjwa pia ina affect sana. Unapata kwamba drips, unaweza pata katapila, unaweza pata zingine matawi zinaanguka, unaweza pata anthracnose, unaweza pata FCM, white flies. So hizo zote you need to seek for advice kwanza. Nchini Kenya, parachichi hupandwa katika kaunti za Murang'a, Nyeri, Kiambu, Kisii, Meru, eneo la Mlima Kenya, Nakuru na Eldoret. Dorothy Musioka, Runing.